Ô Dieu, force de notre faiblesse, tu as révélé aux hommes les merveilles de ta grâce en la personne de la bienheureuse Marie-Clémentine Anuarite Nengapeta, qui a versé son sang pour l'amour pour le Christ. Par son exemple et son intercession, donne à nous qui marchons encore sur le chemin de la croix une aide et un réconfort salutaire, afin que nous parvenions à la gloire de la résurrection. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Katika kitabu cha Yosua bin Sira. Nami roho yangu ilikaribia mauti na maisha yangu ikawa karibu na kuzimia. Nikageuka pande zote wala hakuna wa kunisaidia. Nalikuwa nikimtazama mtu atakaye nitegemeza wala hakuna. Ndipo nilipo yakumbuka mema ya Bwana, rehema zake na matendo yake yaliyokuwako tangu milele, ambaye uwaokoa wamgojao na katika mabaya yote. Hivyo nakamtolea ombi langu kutoka nchi, nikamlilia kutoka malangoni mwa kuzimu. Nalimwita Bwana, wewe baba yangu, mwenye amri ya wokovu wangu, usiniache siku ya msiba wangu, katika siku ya uharibifu bila msaada. Nami nitalitukuza jina lako daima, nitakukumbuka kwa shukrani. Ndipo Bwana alipoisikia sauti yangu, akaisikiliza ombi langu, akanikomboa katika mabaya yote, akaniokoa katika siku ya taabu. Kwa hiyo nitamshukuru na kumsifu na kulitukuza jina la Bwana. Vilo neno la Bwana.
ya mtakatifu Paulo mtume kwa Waroma. Basi tuseme nini zaidi ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani mwenye kutuweza? Yeye hakumuonea mwana wake mwenyewe huruma, bali alimtoa kwa ajili ya sisi wote. Je, si atatupa sisi mambo mema yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wake Mungu? Mungu ndiye anayewapatia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Yesu Kristu ndiye aliyekufa, na zaidi amefufuka, naye yuko kuumeni kwa Mungu, na ndiye mwenye kutuombea. Ni nani atakayetutenga na mapendo ya Kristu? Ati ni shida au taabu au mazulumu au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa kila wakati, tunaangaliwa kama kondoo waendao kuchinjwa. Lakini mambo hayo yote tunayashinda sana tu kwa nguvu yake yeye aliyetupenda. Nina hakika kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala watawala, wala mambo ya sasa, wala mambo yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala nguvu za juu, wala za chini, wala kiumbe chochote kingine, hakitaweza kututenga na mapendo yake Mungu yaliyotutokea katika Yesu Kristu Bwana wetu. Ndilo neno la Bwana.
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon Saint Matthieu. Ne craignez rien de ceux qui tuent le corps, mais ne peuvent tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut perdre dans la gêne à la fois l'âme et le corps. Ne vantons pas deux passereaux pour un as, et pas un d'entre eux ne tombera au sol à l'insu de votre père. Et vous donc, vos cheveux même sont tous comptés. Soyez donc sans crainte, les hommes, moi aussi je me déclarerai pour lui devant mon Père qui est dans les cieux. Mais celui qui m'aura renié devant les hommes, à mon tour je le renierai devant mon Père qui est dans les cieux. Frères et sœurs, acclamons la parole du Seigneur.